So yeah, hello, what's up my beautiful people? Hope you are doing well. On my side, I'm doing well. Wait, wait. So leo nimekumbuka, leo ni ile siku ya kukata karatasi. Na nimeona hizo watu wameniuliza, kituonyeshe ndio nakataka karatasi. So today nilikuwa nakata karatasi. So even ndivyo unafaa ukate uchole karatasi as a beginner. Sijifanya pro ati utakatakata tu. Kwanza tumia penseli yako uchole karatasi hivi. So, side ni 15. Hii ni width. Width ni 15 ama 16 na hii ni 20. Okay? Inaweza kuwa 15.5. Na hii nayo hii ni half. Half width yake ni 22 cm na hii ni 28 cm. So ina ni 1 kg. So si mnaona wind ni 26, 25.5, 26, na hii inapanda 30. Okay? Hizi ni plywood za kawaida. Zenye you can get them from your local fundi. Unaweza zipata. Plywood tu ya kawaida tu. So what you do as a new beginner, na hii ni karatasi, vile imekatwa kwa rola, unakujanga unaekelea hivi. So unapima. Niliwaambia kwa kazi ya khaki by the way. Hapa ni creativity. Kama unataka kukata karatasi, kutumia hii style yangu, ukitumia hii style yangu. So hii style haina waste. Karatasi unaweza kata vile unataka. So si lazima ufuate. So mimi hufuata hii procedure juu one, hainanga waste. Okay? Nikieka hivyo, hivyo. So what I do, naekanga tu mark tudogo tudogo, ama unachora tu kama nyingine. You can arrive as tudogo. Hivyo. So this formula has no waste, okay? Toa. So nikijapa, nichore hivi pia.
visible.
So guys, as you can see, so hii ni quarter, hii ni half, na hiyo ni 1 kg. You can see, hiyo iko huko mwisho, ndio the waist. Do you see there is no waist? Yeah, even for the one, I say, man, especially procedure, nimesema ni ya beginners when you wanaanza. Okay? So until next time, bye!